Ruto. Ruto bado deputy president wa Kenya. Kenya hatujapata president. Rigathi Gachagua anakaa kwa media na watu wanamhoji zaidi ya milioni 100. Anasema ya kwamba ati serikali ya UDA ni Campuni. Ati kama una share hapo ndani, jipange. Na mimi naambia Raila Odinga, tuambie Campuni yetu iko wapi? Tuambie. Kwa sababu hii serikali imekuwa ya ukatili. Wametuonyesha wazi ya kwamba kama wewe ni Azimio, jipange kivyako. Ni kweli. Na mimi naambia watu wa wale wa Azimio wako Kenya mzima. Angalia maduka ya UDA, msinunue ndani. Resist! Paka gari! Paka gari! Paka wasi, wasichana! Kwanza Kenya utatoka jioni nitembee paka town. Kwa sababu hizi fadi zote za Wakikuyu. Sipandi. Natembea. Hata usichana Wakikuyu tuna resist. Na wakale, na wakale. Wakale wana sura. Wewe kuja kutuambia ati serikali yenu ni Campuni. Ndio maana nilisema mzuri na nilisema wazuwazi. Hii serikali ya UDA ni Campuni kweli. Ndio walileta hasa inafanya. Ndio hiyo wamesema ni Campuni tayari. Hasa inafanya ni Campuni. Wanakopesha wa Kenya, wanafuliza wa Kenya. Wao unajikuna mshahara na mtabadi anakula 9 million. Wameweka mapesa kwa bangi, wakinaisha Juma wameoa pesa. Aisha Juma anakisu pesa kwa kitanda 1.5 million. Alafu anasema hao ni mahasoni, mama mboga. Tunaumia, na tuko na uchungu. Na vijana wadogo anakuja hapa, tazile inji naumia hiko kwa shimo. Vijana wadogo anakuja hapa, wana wajuku kujipanguza mafu kwa mikundu. Wanaanza kupika. Kashangwa ndio utaleta vita. Dakaranda hai! Dakaranda hai! Raila hai! Duniani kidogo niongee kitu. Mambo ya ndindi nyoro. Mambo ya ndindi nyoro. Na Kashagwa, mimi niliwaambia, mukifuatilia kilipu zangu zote, nilisema Ruto ameweka ndindi nyoro kwa mfuko, ndio wakosane na Kashagwa. Lakini wameingia hapa wakanitaja. Nimetaja nani jina hapa? Nimesema na ninarudia. Nasema na ninarudia. Wale vijana wajui kujipanguza kwa mikundu, wajarudi na Raila. Narudia. Wajarudi na Raila. Wale vijana wajui tishu na duwa na matakani, wajarudi na Raila. Wajarudi na Raila.
nataka nisema hivi. Tunaomba vita ndidi nyoro na Kashagwa, Ruto ndiye anasupport hizo vita. Anataka Mount Kenya ipasuke yote. Na mimi nilimwambia mapema. Nikasema ya kwamba kama Ruto ameweka ndindi nyoro kwa mfuko. Oya, Mr. Speaker. Nuru Okanga. Apologies kwa kutu. Wewe nataka kuomba sasa. Tunaomba, tunaomba. Wewe, usiombe mimi ndio naomba.